Asante sana, naomba waheshimiwa. Moja ya tatizo kubwa mheshimiwa waziri wa ardhi, unapata tabu ni kwa sababu serikali za vijiji ndizo zinazoleta migogoro, na zinaleta migogoro kwa sababu hawajui sheria. How can you run the government without knowing the law? Kwa mimi nasema kuna haja kubwa hiyo, kwa sababu rasilimali hiyo ndiyo ya msingi. Ardhi ni ya msingi sana, na serikali za vijiji ndio the best foundation for the development of this country. Wakati mwingine unapokuwa ukifuatilia hii na TBS, wana masharti magumu. Ukiangalia kana ada zao ni kubwa sana. Ukimwangalia mama yuko kijijini anatengeneza vikapu kwa kutumia malighafi inayopatikana hapa kwetu Tanzania. Lakini anapoenda kumtafuta ile nembo, anataka awepo kwa wafanyabiashara wakubwa kama kina Bakresa, ya kwamba ukishamaliza miezi miaka mitatu unatakiwa nao uingie kulipa kodi kubwa kama yule mfanyabiashara mkubwa ambao wenye viwanda vikubwa. Kwa hiyo inapelekea wakina mama wengi kushindwa kuweza kupata ile nembo ya TBS. Kilio chetu sisi kama wafugaji, cha kwanza, kuna hizi mizimu ya TFS. Wakikamata ng'ombe, badala kumkamata mchungaji, wanasuia ng'ombe. Yaani wanakamata ng'ombe. Sasa zile ng'ombe zinakufa kwenye masisi. Baadaye zile ng'ombe zikiwachiwa, kama zimekamata pia, unajikuta mfugaji amepata hasara ya ng'ombe yake. Ardhi ni ya kwangu, hati miliki ninayo, nalipa kodi kwa zaidi ya miaka 13 naambiwa mimi sina. Nimeandika barua mheshimiwa waziri kwako, waziri wa ardhi, kwamba hii sera tulokuwa nayo, sidhani kabisa sera Tanzania inaweza kukubalika ikiwa Mtanzania anachukuliwa ardhi yake, anachukuliwa na IPZA. IPZA ni system ambayo ya wawekezaji. Mimi kile ninachotaka kufanya ni sawa sawa na IPZA. Kwa upande wa TANESCO tumejipanga, umeme mkoa wa Morogoro upo wa kutosha, wawekezaji wala wasio na wasiwasi. Kama kuna mtu anataka kuanzisha kiwanda chake, aje, umeme upo. Kitu kingine ambacho nimegundua, kuna malalamiko mengi ya kutosha kwenye wilaya. Tuna desk letu hapo nje, tumeweka maafisa mahusiano kwa wateja. Tunaomba mtoka hapa, kila mtu kwa eneo aliyotoka akachukue namba ya manager kwa eneo hilo, ili akiwa na tatizo basi anaweza kuwasiliana na manager wa mkoa hapa, wasiliana na manager wa wilaya husika moja kwa moja. Tunahitaji umeme na hiyo mezuru unahitaji transformer kwa mwenyewe ingeleni ndani ingeleni moja. Kuna tafsa mkandarasi wako, unamlipa, unalipa TANESCO sababisha kusimamia mkandarasi, unanua transformer, unalipia sales line, unalipia kila kitu, gharama milioni 120. Ukimaliza TANESCO nakwambia miundombinu mpaka kwenye mita ni mali ya TANESCO, na kuanzia kesho yake unaanza kulipia unit ya kwanza uliotumia, na kuanzia kesho yake mtu yote akitaka umeme anaunganishiwa kwa kile ambayo mgajiwa wewe bila hata kuhusisha. Kwenye changamoto ya soko, mheshimiwa waziri, kampuni yetu ina changamoto kubwa sana ya soko la mafuta ya ufuta. Mpaka sasa tuna tani zaidi ya 50 tangu tukamue, hatujawahi kupata soko la kuuza mafuta hayo. Kwa hiyo tunaomba sana mheshimiwa waziri, mtusaidie kwa hali na mali kupata soko la haya mafuta ya ufuta ili tuendelee na uzalishaji, maana mpaka sasa kiwanda tumefunga kwa sababu soko hatujapata. Tunaomba sana mheshimiwa utusaidie kwenye hilo. Tunaomba sasa ule mgogoro wa magereza na halmashauri ya manispaa umalizike, ili sasa tuweze kutoa fursa kwa ile mipango ya uwekezaji, ambapo kuna wawekezaji wengi wameomba kuja kujenga viwanda na miundombinu mbalimbali katika manispaa ya Morogoro. Leo hii tunamaliza mkutano katika mkoa wa Saba. Bado tunayo safari ndefu kumaliza nchi nzima ndani ya miezi michache ijayo, na tutahakikisha kwamba tutafika katika mikoa yote bila kuacha hata mkoa mmoja. Na haya ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa tarehe 7 mwezi Juni alipokutana na wafanyabiashara pale Ikulu Dar es Salaam. Alituelekeza tuendeleze pia kukutana na makundi kama hayo mbalimbali katika mikoa mbalimbali nchini. Na macho tunakifanya sasa, mfano kwa Arusha, Ruvuma, Mtwara na Lindi, ambacho tumeshafanya, tulishakuwa na bango kitita la hoja zote, na tayari wizara husika zimeshapelekewa na nyingi zimeshaanza kufanyiwa utekelezaji. Lakini kubwa zaidi katika manufaa ya mkutano huu ni nini? Maana inawezekana ukasikiliza hoja alafu ukazibeba tu. Na naamini utakuwa umeshuhudia wenyewe. Ukiangalia kwa mkoa wa Morogoro na mkoa wa Pwani na hata leo hapa Dar es Salaam,
baada ya mheshimiwa mawaziri watakapojibu, maamuzi mengi yatatolewa papo kwa papo au on spot decisions. Na hichi ndicho ambacho wawekezaji na wafanyabiashara wanachokitaka. Ukiangalia, kwanza hawapati fursa ya kwenda kugonga hodi katika kila wizara, hawapati fursa ya kwenda kugonga hodi katika kila taasisi, na hata kama wakifanikiwa kwenda, sio kama hawapati, hawaruhusiwi, lakini unajikuta taasisi zakuwa ni nyingi sana, mawaziri wanakuwa ni wengi sana, inapoteza muda. Lakini vile vile muda wa mwekezaji unapotea kwa ajili ya uzalishaji, lakini vile vile hata huo muda wa mawaziri kuweza kusikiliza wawekezaji wote hao. Kwa hapa tu kwa mikoa mitatu, zaidi ya wawekezaji 2500 tunakuwa tumewamaliza. Lakini ungeangalia kwa utaratibu wa kawaida, wakagonga katika ofisi ya waziri mkuu wawekezaji, isingeweza kumaliza hata ningeamua kukesha asubuhi mpaka usiku. Lakini kubwa zaidi, tumeona pia badala ya kila wizara kuandaa mkutano wake kwa kuketi na wafanyabiashara na wawekezaji, basi tumeona twende kwenye mikoa. Lakini wakati huu tutakuwa tunaendelea na mikutano mingine midogo midogo ya kisekta. Mfano katika upande wa sekta ya usafirishaji tutaendelea. Kwa mfano katika sekta ya uzalishaji wa ngozi na uchakataji wa mifugo pia tutaendelea, sio kama ndio mwisho. Lakini wakati huo tutaendelea pia na watumiaji wa bandari, watumiaji wa reli, pamoja na makundi mengine mbalimbali. Kwa hiyo tutafanya hivyo na tunaamini tutaendelea kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuelimisha umma zaidi. Lakini kubwa ukiangalia changamoto kubwa ambazo zimejitokeza sana, la kwanza ni wingi wa mamlaka za udhibiti wa biashara, lakini la pili wingi wa tozo, lakini la tatu ambalo tumelibaini, elimu kwa umma, elimu kwa wadau, na wadau kuweza kujua taratibu mbalimbali ambazo zinatekelezwa na mamlaka zetu za serikali. Unajikuta ndiyo majibu yamekuwa kitolewa, lakini wengine ukiangalia wangeweza wakashuka chini na wakaweza wakatoa ile elimu na ikaweza kufikiwa na wadau wa biashara. Kwa kubwa ambalo tutatoka nalo hapa ni kuhakikisha kwamba mamlaka zetu za udhibiti wa biashara pamoja na taasisi zetu za kiserikali ambazo zinashughulika na wafanyabiashara na wawekezaji kuendelea kushuka chini, kuwa na taratibu ambazo ni rahisi na nyepesi ambazo zinaeleweka kwa mtu yoyote. Maana sio kwamba kila mfanyabiashara na mwekezaji ana uelewa wa hali ya juu katika masuala ya usomi. Kwa hiyo ni lazima pia waone ni kwa namna gani wanaweza kutoa ufahamu kwa ajili ya wafanyabiashara na wawekezaji wetu. Lakini la tatu ambalo nimekuwa nikilikazia kuanzia Morogoro, mkoa wa Pwani na hapa nitalikazia pia, matumizi ya mifumo ya kielektroniki katika taasisi zetu. Sababu ukiangalia kwa mfano wa TRA, kuna kitu wanaita tax returns. Kila miezi mitatu mwenye kampuni anatakiwa apeleke mrejesho wa masuala ya kikodi. Lakini ni kitu ambacho ungeweza kuwa na app. Wengi nadhani mnafahamua mobile apps kupitia Play Stores au nyingine ambazo zingeweza kutengenezwa, ambapo mtu anaweza akawa jikuta amesafiri ameenda Thailand au akawa amesafiri ameenda zake Njombe au Makete kwenye biashara zake, na bado anaweza akawa amefanya marejesho bila kuwepo na kwenda TRA. Lakini vile vile kwa upande wa BRELA tunashukuru wameanza kupitia mifumo ya usajili wa biashara kupitia mifumo ya kielektroniki, lakini bado na wenyewe tunaendelea kuasisitiza kuhakikisha kwamba wanakuwa na matumizi zaidi ya mifumo ya kielektroniki. Lakini vile vile ambalo limejitokeza hapa, zile taratibu pia hata za uanzishaji wa biashara, unakuwa na steps ngapi kufikia mpaka mwisho usajili wako, ni maeneo ambayo pia tunaendelea kuangalia. Lakini imejitokeza changamoto ya taratibu mbalimbali katika utoaji wa mizigo bandarini. Lakini vile vile mamlaka hii mpya ya masuala ya usafirishaji na meli au TASAC na yenyewe limejitokeza sana. Lakini kwenye hilo la TASAC inalibeba binafsi pamoja na bandari, tutaenda kuketi na waziri wa uchukuzi kuweza kuona ni nini kinafanyika, kwa sababu mimi mwenyewe nimepokea malalamiko mengi sana kutoka ofisi ya waziri mkuu kwenye hilo, na leo limejitokeza sana, ni lazima sasa lifike mwisho niweze kupatiwa maamuzi. Lakini naamini mengi mawaziri wataelezea hapa, na maamuzi yote tunachohakikishia wawekezaji na wafanyabiashara, hakuna maamuzi ambayo hatapata maamuzi. Inawezekana 60% akapata maamuzi leo, lakini yako mengine ni ya kisera ya muda wakati na muda mrefu tunayachukua, na niwahakikishie ofisi ya waziri mkuu kwa uwekezaji na uratibu pia tutaenda kuwapatia maamuzi moja baada ya nyingine na kuweza kuwapatia mrejesho ya nini kimefanyika. Lakini mwisho kabisa, tunatambua mheshimiwa rais alitamka mwaka huu na mwaka ujao kuwa ni mwaka wa uwekezaji, na ndio maana tunaendeleza mwendelezo huu wa kuhakikisha kwamba tunatatua kwa kiasi kubwa changamoto mbalimbali ambazo zinawafikia wawekezaji na wafanyabiashara. Lakini tatu, tunaendelea pia kufanya mapitio ya sheria yetu ya uwekezaji pamoja na sera ya uwekezaji, lakini vile vile kuangalia namna gani tunaboresha taswira ya wepesi wa kufanya biashara. Na bahati nzuri swala hilo liko chini ya ofisi ya waziri mkuu uwekezaji. Tunaendelea kuangalia namna gani tutaimarisha namba ambayo Tanzania iko kidunia katika wepesi wa kufanya biashara, na ni mambo kama haya, changamoto hizi ndogo ndogo zitakapoenda kurekebishwa, sera mbalimbali zitakazorekebishwa, kanuni, sheria na tozo, kwa hakika tutaweza kupiga hatua. Tuko katika nafasi ya 141
kabla sijaingia ndani ya miezi minne tulikuwa 144. Wanajivunia kwa kuelewa lao sijafika mbali sana na wenzangu, lakini walau tumepanda nafasi tatu na tunaamini kwa pamoja na wizara zingine tutaweza kupiga hatua kubwa. Ndani ya miaka miwili tunaamini tutaweza kufikia katika tarakimu mbili badala ya kuwa katika tarakimu tatu. Lakini kubwa zaidi ni kuendelea kuasisitiza watumishi wa umma kubadilisha fikra, kubadilisha mtazamo. Serikali inaweza kubadili sheria, inaweza kubadili sera, kubadili kanuni, lakini kama wale watendaji wenyewe wasikubadilisha mitazamo yao, tutakuwa tunafanya kazi. Lakini mwisho kabisa, swala zima la huduma kwa wateja na kuona wafanyabiashara na wawekezaji ni wetu, wana mchango mkubwa katika uchumi, katika pato la taifa pamoja na ustawi. Dunia yetu ndio ikia kusifiwa, mwenyewe ni mwenu ni watu wote wa damu. Tanzania yetu ndio ikia kura.